Rafiki, utafiti umebaini ya kwamba. Utafiti wa leo unabaini ya kwamba wale watu ambao wanapenda kulala, wale watu ambao wanapenda usingizi, hawa watu wamesemekana kuwa they are highly creative. Yani, hawa watu ni wabunifu. Tukizungumza kuhusiana na creativity, tunazungumza kuhusiana na mambo ya sanaa, mambo ya arts, kama vile uchoraji, kama vile utunzi wa nyimbo, kama vile ushairi ama spoken word, kama vile wanamuziki. So, watafiti wameenda wakachunguza na kusema ya kwamba, iwapo mtu ama mtoto wako unamwona anapenda kusinzia sinzia, basi ujue ya kwamba this person is highly likely to be creative. Lakini Rafiki, mimi nataka uzungumze nami siku hii ya leo. Je, unakubaliana na utafiti wa leo ya kwamba wale watu ambao wanapenda usingizi, wanapenda kudozi, wanapenda kulala, wanakuwa ni wabunifu zaidi?